Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kuandika sasa ile form structure ambayo tumejifunza katika video iliyopita katika kodi zetu kwa kutumia hii language ya HTML. So moja kwa moja nitatengeneza folder kwa vile ndio kwanza tunaanza kipengele hichi cha form katika editor yetu. Kama kawaida yetu huwa tunatengenezea folder. So form, click enter, tayari nimepata folder langu ile hapa ambalo nitalitumia kuweza kuhifadhia file zangu na document zangu ambazo tutajifunza hichi kipengele cha form. So moja kwa moja hapa nitaanza na kutengeneza file yangu ya form ambayo nitaita form_structure.html ikiwa ndio extension ambayo naitumia. Then baada ya hapo tayari nipo na file yangu hii hapa nimeshaitengeneza na nitaweka skeleton yangu HTML kama kawaida, na hapa katika title nitaipa jina la form. So form structure, then katika body nitakwenda sasa kukuonyesha namna gani ya kuweza kuandika form structure kama tulivyo discuss katika video iliyopita. Kwanza kitu cha mwanzo ambacho unahitajika kuwa nacho ni element ya form. Kwa hiyo utaandika hapa form ambayo hii inakuwa na opening tag na closing tag. Baina ya opening tag na closing tag humo ndani ndipo ambapo kutafata hizo input ama hizo form control zako. So hapa zitafata form control. Kwa sasa nimeweka just paragraph tu, lakini baadaye tutakuja kujifunza control moja kwenda nyingine ambazo zinatumika katika fomu yetu kuchukua data kutoka kwa watembeleaji wa tovuti zetu. So katika form element nimekwambia kuwa katika video iliyopita kuna attribute ambazo zinatumika hapa ambazo ni muhimu na kulazimu kuweza kuziweka unapotengeneza form ambayo inahitaji kufanya interaction na zile data, kupokea data na kupeleka katika server na kuhifadhi katika database na kufanyiwa some logic huko ambazo umeziweka katika server page yako. So form nitaweka attribute ya kwanza ni action ambayo tulijifunza katika video iliyopita, ambayo hii nikakwambia inabeba URL path ya ile page ambayo unahitaji kuzipeleka hizo data zako zinapotoka katika form yako. Hapa user akisubmit tu zipelekwe katika hiyo page, ambayo hiyo page tayari utakuwa umeandaa hizo logic kwa kutumia zile programming language ambazo zinatumika backend kutengeneza logic mbalimbali. So kwa mfano mimi nitatengeneza tu hapa simple path URL ambayo sipo nayo kwa sasa, lakini ni mfano tunakuonesha the way ambavyo unaweza kutengeneza. Kwa hiyo haijalishi kama utatumia relative ama absolute URL path kuweza kuweka katika hii sehemu ya action. Baadaye tutakapofika kwa upande wa backend kujifunza some programming language ambazo zinatumika kwa upande wa backend katika web application kupokea zile information na kutengeneza logic mbalimbali, tutakuja kueleweshana vizuri kitu hichi ambacho nakifanya hapa. Lakini kwa sasa tumebase katika frontend ambapo tunajifunza HTML na ndio ambayo tutaifanya hapa. Kwa hiyo kule katika server sisi hatutoweza kufika. Kwa hiyo http www.example.com nitaweka / nitaweka hii page yangu ni ya login.php. Okay, so hii just ni URL path ambayo just nime imagine tu mfano kukuonyesha wewe namna gani hii action attribute inavyobeba ile URL. Then baada ya hapo nitaweka mimi attribute nyingine ambayo tumesema method ni muhimu sana ikawemo katika hiyo element yako ya form. Na ukiangalia hapo ukiandika tu katika hii editor ya VS Code, basi moja kwa moja inakuletea information kuhusiana na hiyo attribute ambayo umeiweka katika hiyo element. Ukisoma hapa maelezo utaweza kujifunza na kupata concept zaidi. Kwa method sawa na get ama post tumejifunza katika video iliyopita, tumeongelea kiundani kidogo get method hii inakuwa vipi na post inakuwa vipi na wapi ambapo inakubidi uweze kutumia mojawapo ya njia hizi. Mfano mimi nitatumia hapa post, unaweza kutumia get, lakini tayari tumeshafahamishana wapi ambapo zinategemeana hizi kuweza kutumika katika hiyo form yako. Then baada ya hapo itakuwa tayari tumeweza kumaliza katika hizi attributes za form hapa juu, na hapa ndani tutakuja kuweka hizo control zetu katika hii form yetu. Tutakuja kujifunza moja baada ya nyingine. Tutaanza na text input na kuona imekusanya elementi gani ambayo inatumika na attribute ambayo ipo nazo,
utaenda kuona katika video ambayo itafuata. So leo tuishie hapa katika video hii. Just nilihitaji tu kukuonesha kwa vitendo hii form element na namna gani attribute ambazo zimekusanya na the way ambavyo inaonekana. So katika video ambayo itafuata tutakuja kujifunza form control mojawapo ambayo ni text input. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Endelea kushare video zangu ili na wengine wapate kujifunza, na tukutane katika video ambayo itafuata.